sidano inaanza kuzuri kabisa, ambapo William Devi kutoka ekipi ya Devils kwa kawaida huwa ni mwanariadha mzuri sana katika sidano hili, lakini wana mwanariadha kutoka Marsabit Washiriki wa triple jump women waliofuzu ni wafuatao: Singa Pele, Fallin Tiwai, Gilgil, Lucy Wanjiru, Kahawa, Lydia Namuki, Isiolo, Cherotich Oech, Nairobi, Zedi Tongo, Nairobi, Ulei Gloria, Tongwe, Ankadie.